Alizongwa na zimwi. Alisikika jirani akitoa hoja kwa kijiji sababu ya kukosa elimu ya maambukizi. Alihisi kurogo ndo tafsiri ya gonjwa la ukimwi. Huo ni ugonjwa jamani, kama gonjwa mengine, alisema mwalimu. Mwenyekiti alifoka akimwambia kaa kimya, so unaropoka kama mwenda wazimu. Elimu ya mwalimu ilikuwa ni nuru potevu, nuru ambayo haifiki gizani. Ikawekwa idhini mezani kuwa mizimu imechukia mgonjwa, afukuzwa kijiji cha mbali. Akasindikizwa njia panda, mwisho wa makazi, mwanzo wa msitu mkubwa wa Sanza. Akatengwa kama ulivyotengwa wengi, kwa mila na desturi zilizowekwa tangu enzi. Kibuyu cha maji, furushi la matunda na makubazi yaliyoalika funza. Hakuna hodi inapofika kiyama, mama na nyika na mama, na alikuwa peke yake na ule mzigo mdogo mgongoni, wasiwasi usoni, mtoto tumboni. Alitamani matawi yaanguke ya mtunze dhidi ya baridi ya mji uliosaulika na wabunge. Umauti aliuhisi, alijitazama na kuona tofauti na maiti. Alilia peke yake porini, huku sauti yake ikisindikizwa na sauti za fisi. Wadudu wenye sumu nyingi walimvizia. Alikutana na visiki alipohisi njia. Mvua kubwa ilinyesha, kuonyesha hata hali ya hewa ilimsaliti pia. Alivuka salama mpaka ng'ambo, akajikongoja mpaka kando kwenye mti mkubwa. Uchungu ulimshika, akazaliwa mtoto mdogo huku mama anakufa. Ujinga uliotamalaki kwa kijiji ndio ujinga uliomnyima haki ya kuishi. Alipambana mpaka ilifika tamati pumzi, akamwacha mwanae na zawadi ya virusi. Natoa nukuu kariri. Mtoto alifunikwa na nguo kuukuu kwenye mwili. Alikuwa na madoa makuu mawili katikati ya mgongo, mfano wa tatuu ya asili. Ninatokwa na mate, alisikika kijana akitoa hoja kwa wenzake walopanga foleni kwenye chumba chenye mwanga hafifu, kila mmoja akiingoja zamu yake. Walikuwa vijana 6 wenye umri wa shule. Usipojua thamani utaisi wanaivuta pumzi ya bure. Alilazwa msichana kati ya hawa kwenye matandiko machafu yaliyoalika chawa. Jamani, huyu ni mtoto bado, alisikika mmoja aliyegemea ndoo ndogo kando. Walimfokea alipokataa kushiriki tukio, wakimfananisha na mbwa asiyevuka uzio. Walimvua msichana nguo zake za mwili. Walimpiga alipojaribu kuficha sehemu zake za siri. Alibakwa kama walivyobakwa wengi, kwa tabia za vijana zilizoanza tangu enzi. Hawakujua kuhusu mpaka wa hamu, halali na haramu. Kila mmoja alimbaka kwa zamu. Alitendewa uasi kwa vijana waloshindwa kulelewa na wazazi. Mfano wa mlo wa hija walimfaka mia. Aliliona giza alipotaka njia. Alisema imetosha, ila hakuna aliyemsikia, maana wengine dada zao walibakwa pia. Alitakiwa we nyumbani labda, kalala kakumbatia mwanasesere kitandani labda. Alilia na sauti yake haikukidhi, kwa sababu hata mji ulisaulika na polisi. Msimuliaji toka chini, nalia juu, na simulia iliyotukia. Huruma inaningia, lakini sina cha kufanya, kwa sababu kazi yangu mimi kusimulia tu. Kuta zingeongea, zingeusema huu katili wa maumivu ya juu ya mwili. Kuta zingesema alikuwa na madoa makuu mawili kati ya mgongo, mfano wa tatuu ya asili.